Nipo hapa Sanga spare part au spare za pikipiki. Kariakoo mtaa wa Donge na Swahili. Ofisi inatizamana kabisa na Keti Hotel. Ukizungumzia wauzaji hodari kabisa wa spare za pikipiki basi ni hapa Sanga spare part. Lakini pia wamebezi kukushauri wewe mfanyabiashara ambaye unataka amini ufungue biashara ama amini inayohusiana na uuzaji wa spare za pikipiki. Spare zozote zile ambazo wewe unazifahamu zipo hapa. Lakini pia amini kwa wahitaji wa bei za jumla Sanga spare party wapo hapa kukuhudumia. Nakutajia mawasiliano simu namba ili basi kwa namna moja nyingine uweze kuhudumiwa nao 0658 988 988. Ukipiga hizi namba utahudumiwa moja kwa moja. Sanga spare party. Zote spare zote unazozijua wewe. Cheki shock up hiyo. Hadi maski za kutisatisha. Za kijinigini za kiprimaso zipo hapa.